majina naitwa Ibrahim Basafar, ndio the county government of Mombasa chief fire officer. Na jana saa 2:30 nilipigiwa simu na base commander wa Makupa, akasema amesikia mshtuko mkubwa, yani a loud bang imetokezea hapa petrol station. So yeye na timu yake wakarush to the petrol station. Wakifika ndio wakaniambia anaona smoke inatoka ndani ya tanker.